ati Raila Afrika hii kuna shida. Kuna shida kule Addis Ababa. Sasa jamaa yule anatoka. Nataka wewe mwenyewe uende pale katika Africa Union. Uyetarishi. Nikatafakari kirefu sana. Na baadaye mimi nikasema basi. Niko tayari. Si niko tayari? Niende kule niende nipagie Afrika kwanza, sio? Sio? Lakini mimi niko wakati wote pamoja na nyinyi. Kabisa! Niko na nyinyi. Hivyo baba! Kenya kwanza. Kenya pili. Kenya tatu. Sawa? Nataka tutembee pamoja kama nchi. Hivyo baba! Hivyo baba!